Wande kamaro wae, dwalere mami. Demoria getomi, kyangoru vere. Demoria getomi, kyango atere. Ire asiana ire inge, ire kamalabu. Kahora mwalimu, nemoka muno. Sauti yake na mtindo wa nyimbo zake zimekuwa na mshiko wa kipekee kwa miaka na mikaka. Hivyo basi kumfanya Joseph Kamaru kuwa sio tu kioo cha wasanii katika jamii, bali pia kielelezo cha kuigwa katika sanaa ya muziki. Mutio yomo kona, wandiro niyawa. Tio mwaka wa 65, tulifanya interview mimi na my sister na wanganango pamoja. Na nyimbo zetu zikawa mzuri. Wanganango akaimba kwa Michael. Na mimi nikaimba udhoni wa mbadhi ini. Ikawa imekubaliwa. By that time, rekodi hazikukua zinakatiwa hapa. Bazi mazibi. Untepu inarekodiwa inapelekwa ngambo. Unangoja miezi tatu. Unangoja miezi tatu diyo iweze kupatikana. Joi ya shanga wa mbeotige. Ni msukumo uliomuingia msanii huyu bado akiwa katika shule upili huko Kangema. Na wakati huo, Kenya haikuwa imepata uhuru. Ikawa vigumu kwa Kamaru kuimarisha kipawa chake wakati huo. Vita ilianza ya Maumau. Hakuna Mkikuyu, Mwembu ama Mumeru wangekubaliwa kuimba. Mnamo mwaka 1965, Kamaru alipokuwa akifanya kazi katika nyumba moja ya mzungu, akaamua kuanza kuimba pale aliposikia mwanamuziki mmoja akiimba redioni, lakini akaamini kuwa anaweza kuimba vyema zaidi kuliko mwanamuziki huyo. Na wakuma na shukuru, itangira maya kuru taku, na ngombe igere siangire ndiye kabawe karo. Muziki wake ukawa na mshiko wa aina yake, na hivyo basi akawa kipenzi cha watu mashuhuri, wakiwemo hayati Mzee Jomo Kenyatta, na vile vile rais mstaafu Daniel Moi. Moi alipowapishwa the first time kutembea, safari yake ya kwanza kutembea Central. Alienda kwa Mwai Kibaki kule Ulaya. Kuna nyimbo moja niliimba ile inaitwa Chiana Idome. Moi alifurahi sana kwa sababu hiyo nyimbo ilikuwa inamsifu sana. Na niliimba hiyo nyimbo mpaka Moi akatupa rungu yake ikapotea huko. Alifurahi sana, akafurahi kabisa mpaka rungu yake. Hiyo rungu yake ikapotea. Safari ya Japani tulifanikiwa. Nilisikia Moi simba wa Nyayo Kenya. Na kuishia hapo, wimbo wa Safari ya Japani ambao ulisimulia jinsi Moi alivyoandamana na Kamaru kwenda Japani ulitumika kutuliza nchi na vile vile kuipa matumaini kuwa Moi bado alikuwa usukani katika jaribio la kupindua serikali mnamo mwaka 1982. Ilikuwa inachezwa kutoka katika KBC na huyu Leonard Mambo Mbotera kutoka asubuhi mpaka jioni. Na ilikuwa nafikiria ilikuwa inachezwa na mna hiyo kwa sababu inasema Moi songa. Na ye, by that time hata Moi hakujulikana mahali huko. Kwa sababu kulikuwa kubaya. Ni mzee mwenye umri wa miaka 74, lakini anayeenzi ala zake za mziki, ambazo anaamini zimemwezesha kuwa na jina la kutajika katika fani hii. Hii gitaa ni ya 1973. Na unaona bado ni gitaa mzuri. Ni mzee aliyepata ukwasi mkubwa kutokana na sanaa ya muziki, lakini anasisitiza kuwa mali haikuwa msukumo wake. Moi songa na mbele. Anajivunia kuwa Mwafrika wa kwanza kuandaa tamasha katika mkahawa wa Carnival. Kwa sasa, Kamaru ana nyimbo 10 ambazo amezitunga na kuzirekodi, na anasema kuwa zitapasua mawimbi hivi karibuni. Kamaru ana wake wawili na watoto 5. Franklin Masharia, makala ya Enzi Zao.